Ninawahimiza viongozi wakumbuke
viongozi ni watumishi wa umma na hawapaswi kupiga kura kwa kuwa na watu vizuri. Kwa hivyo katika haya ya mwisho ulipigia mstari, ni nini muhimu kinazungumziwa katika haya ya mwisho? Ulipigia mstari sentensi gani? Naam. Hapo ni kuhitimisha jinsi unahitimisha hotuba, asanteni. Lakini hapana, haya hiyo inazungumzia ni nini? Nini inazungumzia? Umesema nini James? Mnyoshe mkono. Haya ya mwisho. Tukoe haya ya mwisho. Naam. Viongozi ni watumishi wa umma na hawapaswi kupiga. Kwa hivyo ni watumishi wa umma, kwa hivyo watumikie nini? Wananchi, si ndio? Kwa hivyo pigia mstari, haya yeye inazungumzia viongozi kutumikia wananchi. Pigia maneno hayo, viongozi kutumikia wananchi. Wakati unasoma unapaswa kupigia mstari neno ambalo ni muhimu. Ni haya yeye inazungumzia nini? Si maneno muhimu. Haya inazungumzia kuhusu viongozi kutumikia wananchi. Pigia maneno hayo sentensi. Tuko pamoja. Stanley. Uko kwenye ufahamu wako? Uko kwenye kitabu cha insha au kuandika? Na mbona hujapigia mstari? Oh, vizuri. Aya inayotangulia, umuhimu wa haya hiyo, nini kinazungumziwa hapo katika haya hiyo? Madereva wawe waangalifu barabarani. Pigia mstari. Nazungumziwa kuhusu madereva kuwa waangalifu barabarani. Kwa hivyo madereva wawe waangalifu. Ni sentensi ya kwanza hapo. Tuko aya ya pili kutoka mwisho, kutoka chini. Aya, twende haya ya kwanza ndio usikanganyike. Kwanza kila hotuba huwa na salamu. Ninawasalimu wana wananchi. Si umeona hivyo? Kwa hivyo na hapa katika aya ya kwanza anazungumzia kuhusu miaka 50 tangu kujikomboa, si ndio? Kwa hivyo pigia mstari hapo, miaka 50 tangu tulipojikomboa. Anazungumzia mambo ambayo ni muhimu yanapaswa kutuliziwa. Aya, haya ya pili. Anataka kuwapa mawaidha. Waidha la kwanza ni kuwa tatizo kubwa zaidi ni ukabila. Hiyo haya inazungumzia ukabila. Haya ya pili inazungumzia ukabila. Pigia mstari ukabila. Wakati wote ukipata ufahamu utakuwa unapigia mstari haya, kila haya inazungumzia nini? Hiyo haya ya kwanza, ya pili inazungumzia ukabila. Kwa hivyo pigia mstari ukabila. Ya tatu inazungumzia tofauti za kisiasa. Ile mitafaruku inatokea kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Kuna uadui. Mitafaruku kutokana na tofauti za kisiasa. Tuko aya ya nne. Hapa ni matajiri warudishe pesa nchini. Inazungumzia matajiri warudishe pesa nchini. Tumeambiwa wamejilimbikizia mali na wakasafirisha pesa hizo nje. Kwa hivyo inahusu matajiri warudishe pesa nchini. Aya ya nne inazungumzia janga la ukimwi. Uko pale? Naam. Janga la ukimwi. Aya inayofuata unyakuzi wa ardhi. Nazungumzie unyakuzi wa ardhi. Na situlesema inayofuata zaidi inazungumzia madereva wao waangalifu. Kwa hivyo wakati wote ukisoma ufahamu huu unapigia mstari wazo ambalo liko katika kila nini? Aya. Tumepigia mstari hotuba yote kila aya.
swali la kwanza, tuanze hapa, tufanyiwe swali la kwanza. Fidel, rais. Rais anaweza kuzungumzia masuala mbalimbali katika hotuba yake. Yataje maneno. Kwa hivyo yataje. Madereva waangalifu. Unyakuzi wa ardhi. Viongozi ni watumishi wa umma. Janga la ukimwi. Si umeona sasa unapata jibu moja kwa moja ukipigia mstari hivyo kila haya. Unajiuliza kila haya inazungumzia nini? Kwa sababu kila haya katika kifungu chochote kile, kila haya ina wazo moja. Haya? Kwa hivyo usalama barabarani, ugonjwa hatari wa ukimwi, so tumeambiwa ardhi, nyakuzi wa ardhi, mambo yote tumepigia mstari. Pesa zinazohamishwa ngambo, siasa, mizozo ya siasa, ukabila, si uko pale? Haya, swali la pili pale, Alvin. Ni lipi umeona lina uzito zaidi? Mlifanya? Naam? Ukabila, vizuri. Mtu anaweza kusema chochote, si ndio? Lakini ukabila, iwapo hatuna ukabila tutafanya kazi vizuri. Hilo ndilo lina uzito kabisa. Pia wengine, lakini zaidi ni ukimwi. Unaona ukimwi? Kwa sababu kama una maisha unaweza kufanya chochote. Ukimwi pia una uzito. Unajua inalingana na lile jibu ambalo umefanya nini? Umechagua vizuri. Ukimwi pia. Haya, swali la tatu. Kwa nini unaona hivyo? Kwa nini? Vizuri. Wewe anajibu. Kwa nini wamesema ukabila? Si umeulizwa kwa nini ukabila unaona hivyo? Kwa nini unaona ukabila ndio lenye uzito? Vizuri. Vizuri kabisa. Ukabila unagawanya taifa, si ndio? Lakini bila ukabila tunaweza kufanya nini? Kunawiri. Kwa sababu utakuwa na umoja. Na ametoa kwa ufahamu moja kwa moja vizuri. Iwapo umesema ukimwi. Taifa haliwezi kuwepo bila wananchi, si ndio? Ukimwi utafanya wafariki vizuri. Nne, muo. Sasa si utuambie jibu. Si unajua haya ya ukimwi? Haya, kwa hivyo faida ni gani? Naam. Kuelezwa hali yake na kupewa mashauri maalum. Vizuri. Unapewa hali na kuelezwa, vizuri. Swali linalofuata. Tuko huko mwisho. Kwa nini kabila ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo? Kwa sababu hugawanya taifa na unaweza kuliangamiza. Si ni sawa? Haya. Maana uzalendo ni nini? Wewe. Ni mapenzi kwa taifa. Unapenda nchi yako ndio uzalendo, si ndio? Na unaweza kufanya lolote kusaidia nchi yako. Kwa hivyo faida ni unasaidia au unajitolea vilivyo kusaidia taifa lako. Kutoka